preparing matoke for the fundis. Ajalo sijapea kuku chakula. Utaipea tu. Paro ujipee maji. Nasikia maji ndio chakula kuu. Kio ni vevi yetu jana nijikuna. Mbundi za kreni vitu. Matao que si, daría ya crees. Se fue a África. Bananas. The four of Vlogmas, mom is lighting the fire. She's very quick. Smoke. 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 Ni kate kate hizi nini kitunguko?
pote. Mam. Jibu ataweza watu hapa. Ataweza watu. Jana juzi pia mliacha nikaiweka ndani. Imeiva. Thank you.
ndo mnakunywaga kitambo. Kujiti kama chango. Sasa nikitele chungu nikisaa. Ngoko nela kwa ndakua ni mu. Ya kuku. Echira echikala kwa seri kwa mwana.